wakati wa nusu mkate, aliyekuwa waziri wa ardhi na makao alikuwa ni nani? Anaitwa James Orengo. Walichukua mashamba ya Mpwani ndani ya Lamu bila huruma, akisaidiwa na mtu anaitwa mzee wa kitendawili kwa sababu alikuwa prime minister. Na kama ni lazima uzungumzia historia ya Wapwani, basi zungumzia historia ya ardhi ili tukueleze wezi wakubwa ni nani unapozungumzia kuhusu ardhi ya Wapwani. Wakati ambapo ulikuwa waziri mkuu, prime minister, ulikuwa na nguvu ya kukomboa Wapwani, lakini badala ya kukomboa, wewe na mwenzako James Orengo mkawaibia Wapwani zaidi ya ekari 1,500 upande wa kule South Coast na kule sehemu za Lamu. Leo bandari ya Lamu imejengwa, lakini watu wa Lamu watakuwa watu wa mikono katika bandari hiyo. Raila ametusaliti. Huyu baba ni babu aliyochoka. Na sisi hatuna haja tena kama Wapwani kukodisha ukombozi. We do not need Raila to fight our liberation. Hata Aisha Jumu anaweza kupigania liberation yetu. Hata Muhammad Ali anaweza kupigania liberation yetu. Hapa Pwani kuna watu wameishi uskwota miaka yao yote. Babu zao walikuwa maskwota. Wao wenyewe ni maskwota. Watoto wao ni maskwota. Na wajukuu wao wako hatarini kuwa maskwota. Ndio tunasema safari hii ni lazima tutatue matatizo ya Kenya kikamilifu, yakiwemo matatizo ya ardhi hapa Pwani. Tulianza pale mbele na tukasema ya kwamba kila mtu apatiwe hati miliki ya shamba yake.